sasa hii Chadema sio tu vyama utu to mfukoni sui. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche, ametaja mambo mawili ambayo yatasaidia chama hicho kupata mwanga wa kufikiria kushiriki katika maridhiano yaliyotangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan alipofungua bunge la 13 Novemba 14 mwaka 2025 mjini Dodoma, kwenye hotuba yake alitangaza kuwa serikali imeunda tume ya uchunguzi ili kubaini chanzo na mantiki ya vurugu za wakati wa uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka 2025 na baada ya uchaguzi. Vurugu hizo zilisababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali za umma na binafsi, kiasi cha kuliacha taifa katika mpasuko wa kisiasa na kijamii. Katika hotuba yake hiyo, Rais Samia alitangaza kuunda tume ya kuchunguza matukio hayo ili kubaini ukweli, kutoa mwanga kwa umma na kuweka msingi wa mazungumzo, amani na maridhiano ya kitaifa. Serikali ilinyoosha mkono na kuwavuta na kuwakaribisha vyama vya siasa, vyama vya kijamii, sekta binafsi na hata jumuiya za kimataifa ili kwa pamoja tuijenge Tanzania. Waheshimiwa wabunge, mkono huo wa urahimu ulileta matumaini kwa nchi. Kabla ya baadhi ya wadau kuamua kuuachilia au kuuputa mkono huo, kwa kuwa wananchi wa Tanzania wamenipa ridhaa ya kuendelea kuongoza nchi hii, sitachoka kunyoosha tena mkono wa maridhiano. Mwananchi Digital imefanya mahojiano maalum na makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, ambaye ametaja mambo mawili yatakayotoa mwanga chama hicho kufikiria kwenda kwenye maridhiano yaliyotangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mahojiano hayo yamefanyika Februari 10 mwaka 2026 nyumbani kwa Heche jijini Dar es Salaam, ambapo kiongozi huyo amesema kuwa ili chama kifikirie kushiriki mazungumzo ya maridhiano, jambo la kwanza ni mwenyekiti wao Tundu Lissu aachiwe huru. Katika mahojiano hayo, Heche amesema kuwa Lissu akiachiwa huru ndiye atakayeongoza vikao vya chama kujadili iwapo chama hicho kitaingia katika maridhiano au la. Kwa hiyo ili chama hiki kifikirie mazungumzo ya aina yoyote, cha kwanza lazima Lissu awe nje, kwa sababu yeye ndiye ataongoza vikao vya kujadili ya mambo. Chama chetu kifunguliwe, ndio labda ajenda inaweza ikapelekwa kwenye kikao, watu wakasema wanataka hicho au hawataki. Hakuna shortcut. Kuhusu Chadema kuzuiwa, amri ya kuzuia Chadema kufanya shughuli za kisiasa ilitolewa Juni 10 mwaka 2025 na Jaji Hamidu Mwanga wa Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam katika kesi ya madai ya mgawanyo sawa wa mali iliyofunguliwa na baadhi ya viongozi wa chama hicho kutoka upande wa Zanzibari. Kwa mujibu wa amri hiyo, Chadema hairuhusiwi kuendesha mikutano ya kisiasa au shughuli nyingine za chama hadi kesi kuu itakapoamliwa. Mbali na mambo hayo, Heche amesema kuwa msingi wa maridhiano pia utajengwa kwa kuachiwa huru watu wote walioshikiliwa kwa masuala ya kisiasa, sambamba na familia za watu wanaowatafuta ndugu zao waambiwe wako wapi au miili yao iko wapi, na wote wanaotuhumiwa kuteka watu na kuua basi wawajibishwe. Hakuna shortcut. Lazima mwenyekiti awe nje, lazima chama kifunguliwe, lazima wanachama wetu waachiwe, lazima watu wote wanaoumizwa waachiwe, familia za watu ziambiwe miili yao iko wapi, watu wawajibishwe, then hapo ndio watu wanaweza kusema chochote kuhusiana na hilo, lakini hakuna shortcut hiyo. Maridhiano ya nyuma. Heche amesema wapo watu huwa wanafikiri kwamba Chadema si watu wanaopenda kumaliza mambo kwa mazungumzo, jambo ambalo si kweli. Watu labda wanafikiri kwamba hawa watu sio watu wanapenda kuzungumza si na nini. Mimi nimekuwa kwenye kamati ya maridhiano iliyoitwa maridhiano. Watu 5 waliochaguliwa na Chadema, nilikuwa mwenyekiti Mbowe, then John Mnyika, mimi, dada Zeudi Mvano na wakili Mtobesia, ndio tuliwakilisha Chadema kwenye mazungumzo tangu Ikulu Chamwino, na tukakaa hapa mwaka mzima tunazungumza. Hapo si krifu si wapi kwenye mahoteli tunazungumza. Uongo. Hawakudhamiria hicho kitu. Amesema watu wengi huwa wanahoji masuala ya maridhiano, lakini swali la kujiuliza ni je, unakaa na nani katika hayo maridhiano? Unakaa na nani sasa? Najua tusiwe kuna watu wengi sana
wanahoji sana ya masuala ya maridhiano. Unakana nani? Unakana mtu ambaye amemkamata mwenyekiti wako kwa kesi ya uongo. Watu wanajua kwamba Lissu sio muhaini, ni mwanasiasa anayefanya siasa zake kupingana na CCM. They know that. Wanajua Lissu hana nguvu yoyote ya fedha wala ya kimamlaka kupambana na vyombo vyote vya dola, si jeshi, si ni kupindua serikali. Wanajua hana hizo nguvu. Wamemkamata, wamemweka ndani. Wamemkamata viongozi wetu, wameweka ndani. Wamefungua kesi, wamefutia chama chetu shughuli yake. Akiruhusi kufanya mikutano, haturuhusi kukaa vikao, haturuhusi kufanya chochote. Sasa mtu anaponiuliza mimi kwamba si maridhiano, maridhiano mnaridhiana na nani? Watu ambao hawatambui kama wanawaonea, watu ambao hawataki hata chama chenu kikutane. Sasa hata yani nani anayeamua sasa kwamba kazungumzeni au msiende kuzungumza? Kwa sababu hiki ni chama cha siasa. Hii Chadema sio tu vyama utu to mfukoni. Hii ni complete institution ambayo ina watu mpaka kwenye kila kitongoji. Chadema ndio chama pekee ambacho ukienda kitongoji kinaitwa Mingoyo, utakuta watu wa Chadema pale. Ukienda kitongoji kinaitwa Itununu, utakuta mtu wa Chadema. Ukienda popote kwenye nchi, ndio chama pekee ambacho ukiacha mfumo wa serikali unaokiunda CCM, ndio chama pekee ambacho kimesambaa kwa mfumo wake nchi nzima, kila kitongoji cha nchi. Sasa umekifungia akifanyi kazi zake. Heche amesema kuwa kama nchi imeamua kuingia katika mfumo wa siasa za vyama vingi, basi jambo la msingi ni kwamba kila chama kitambue na kuvumilia kuwepo kwa vyama vingine. Ukisema kujifunza, tumejifunza mengi, na actually kwanza tunapitia kipindi ambacho ni very unfortunate kwa kipindi tulichonacho, kwa dunia ilipofikia, kwa sababu sisi wenyewe kama nchi tumeridhia kuwa na siasa za vyama vingi tangu mwaka 92. Leo tunazungumza ni zaidi ya miaka 30 kitu. Mtoto aliyezaliwa ameshakuwa mtu mzima, amekuwa na familia, na pengine ameshaanza kupata watoto wako chuo, watoto wa yule mtoto aliyezaliwa mwaka 92. Kwa hiyo ni kipindi kirefu, karibia miaka 34, ambao tulipaswa kwa kweli tuwe, kwa sababu tulikubaliana kwamba tunaingia kwenye siasa za vyama vingi. Cha kwanza tuvumiliane, watu, kila mtu mwenye hoja tofauti aheshimu hoja ya mwingine. Lakini pili, tuwape wananchi nguvu za kufanya maamuzi, kwa sababu unapokubali kuwa kwenye siasa ya vyama vingi, na maana unawapa wananchi choice. Zamani kukiwa na chama kimoja au nchi yenye chama kimoja, ni kwamba hutaki wewe ni lazima huku, unataka wewe ni lazima huku. Lakini unapokubali siasa za vyama vingi, nimekuwa nikiwa kwenye ziara na wapa mfano watu kwamba mtu akiwa na duka peke yake kijijini, yeye ndo ataamua ni muda gani afungue kuwauzia watu sukari au muda gani afunge. Lakini kukiwa na maduka mengi, ataheshimu wateja, na hapo mteja atapata manufaa zaidi, kwa sababu hata bei itashuka, hakuna monopoly. Ni kama siasa tu kwamba kukiwa na chama kimoja, wanakufanyia wanavyotaka, wanaamua hata kitu ambacho wananchi hawataki, na huna cha kufanya. Lakini kukiwa na siasa, kuna vyama vingi, mtu ana choice, anaweza kuamua hiki chama sera zake kwenye masuala haya imeshindikana, kwenye masuala ya uchumi, labda kwenye masuala ya haki za watu, kwenye masuala ya mambo mengi ya kinchi, matibabu na vitu kama hivyo, tunahamia kwingine. Sasa madam tulikubali kuingia hapo, ndio maana nimesema tunapaswa kuvumiliana na tupeane nafasi, kila mtu atimize wajibu wake, na wananchi ambao ni boss kwa mujibu wa katiba ibara ya 8, wao ndio waamue wanamtaka nani, wanamtaka Heche au wanakutaka wewe Imani ndio waongoze. Heche amesema kuwa tangu mwaka 1992 nchi ilipoingia kwenye mfumo wa siasa za vyama vingi, ilipaswa tayari kuwa imevuka stage za mgawanyiko wa kisiasa. Tumejifunza mambo mengi sana ambayo actually walipaswa
tangu tuanzishe vyama yasingekuwepo. Tulipaswa tuwe tumeshavuka hii stage. Amefafanua kwamba ukienda kinyume na misingi ya siasa za nchi unaharibu uhusiano wa wananchi na kuleta mpasuko, lakini ukiendesha siasa vyema unaunganisha watu. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ulipaswa kuwaleta watu pamoja na si kuwa wagawanya. Akijibu maneno yanayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wananufaika kisiasa na kifedha kwa sababu Lissu yupo ndani, Heche amesema kuwa ikiwa kuna hivyo basi mwenyekiti wao waachiliwe ili hao watu wasiendelee kunufaika kisiasa au kifedha. Nimeona hata kuna watu wanalipwa wanasema kuna watu wananufaika na Lissu kuwa ndani, si wanaharakati, si na wanasiasa fulani wananufaika na Lissu kuwa ndani, wananufaika kisiasa na wengine wananufaika kifedha. Nonsense. Lissu yuko ndani sio kwa sababu ya wanaharakati. Hakuna mwanaharakati aliyefungua kesi ya uhaini. Kwa hiyo wanaonufaika na hii kesi Lissu kuwa ndani ni wao, sio wanaharakati, sio wanasiasa. Na kama kuna mtu ananufaika na hii kesi Lissu kuwa ndani, mwanasiasa wa upinzani labda, si ni rahisi tumwachieni ili huyu mtu hayo manufaa afanye nini? Ayapoteze. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha wao watu kukamata mwenyekiti wetu kumbambikia kesi za uongo ni kuzuia njia yoyote hata ya kufikiria hicho kitu kwamba mnaweza kuzungumza. Kwa sababu mtu aliyechaguliwa kwenye kichama ni mwenyekiti Lissu. Sisi wengine wote ni wasaidizi wake. Mimi nipo kumsaidia Lissu na act on behalf of Lissu. Maamuzi yoyote, na mtu asije akajidanganya kwamba labda Heche mimi naweza kuamua kitu tofauti na ambacho mwenyekiti wangu anafikiria. Mimi naelewa mtu aliyechaguliwa kwenye mkutano mkuu, tumechaguliwa naye. Majukumu yangu nayajua kikatiba, ni kumsaidia yeye kutimiza malengo yake aliyowauzia wanachama wakamchagua. Maridhiano ya kisiasa. Chadema imehusika katika maridhiano kadhaa ya kisiasa kwa miongo kadhaa, hasa kama njia ya kupunguza mgogoro wa kisiasa na kudumisha amani. Maridhiano ya vyama na serikali ya Rais Jakaya Kikwete mwaka 2012 hadi 2015 yalijulikana kama majadiliano ya kisiasa. Lengo kupunguza mvutano wa kisiasa, kuhakikisha uchaguzi wa uhuru na haki na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Maridhiano ya uchaguzi wa mwaka 2020, baada ya uchaguzi uliojaa malalamiko, Chadema ilihimiza mazungumzo kati ya vyama vyote vya upinzani na CCM. Lengo kupunguza vurugu, kulinda amani na kuhakikisha mfumo wa vyama vingi unadumishwa.